na amiri jeshi mkuu pamoja na mama taifa wakisindikishwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogola kuweza kushuka kwenye Nitaomba baada ya mheshimiwa rais kuondoka, mheshimiwa waziri mkuu wa mawaziri mheshimiwa Musalia Mudavadi apishwe ili aweze kufika kule ikulu kuwakaribisha wageni wetu. Baada ya msafara wa mheshimiwa rais daktari William Ruto, mheshimiwa Musalia Mudavadi waziri mkuu wa mawaziri awe karibu ili kuweza kufika kuwakaribisha. Nirudie tena wale wengine, msafara wa magari yetu tapita hapa mbele. Kwa hivyo wale wanaohusika na itifaki tushughulikie viongozi wetu. Nafasi hii mheshimiwa daktari William Ruto nitampa nafasi ya kuondoka. After His Excellency the President, I'll invite the President of the Democratic Republic of Ethiopia will follow. So nafasi hii tutampa nafasi mheshimiwa daktari William Ruto kuondoka na mama. Chukua baki. Anaondoka sasa mheshimiwa rais mama taifa. Asante. Haya, endelea na hiyo ya rais kwanza atoke alafu taniambia. Kwa mawaziri tafadhali mheshimiwa mwanasiasa vile vile kuondoka hapa naona ili kuweza kwenda ikulu kuwakaribisha. Mheshimiwa Zewadi, rais wa shirikisho la demokrasia Jamhuri ya Ethiopia, safari yake vile vile uwe karibu. Rais wa shirikisho la demokrasia Jamhuri ya Ethiopia, safari yake karibu. Naibu wa rais Rigathi Gachagua na vile vile waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, na vile vile kulikuwa naye rais kutoka Ethiopia, Zanzibar, na vile vile kunao wawakilishi kutoka nchi jirani ya Uganda ambao wamekuja hapa tu kusherekea na Kenya na kukumbuka hatua ambazo Kenya imepiga katika miaka 60 tangu kujipatia uhuru. Na basi sasa hivi viongozi wenyewe wanazidi kuondoka katika uga huu wa Uhuru Gardens. Bila shaka tayari msafara wake rais umeshaondoka na sasa ni msafara wa viongozi wengine ambao unazidi kuondoka. Mtazamaji, kugusia tu baadhi ya yale ambayo Rais William Ruto amesema leo hii katika hotuba yake. Kwanza kabisa amepongeza taifa hili la Kenya akisema ya kwamba miaka 60 baadaye tumepiga hatua nyingi katika kujipa uhuru na kujisimamia wenyewe, na vile vile akazungumzia asasi mbalimbali ambazo sasa hivi ziko huru, akitaja kama vile bunge, akitaja pia mahakama akisema ya kwamba ziko huru kufanya maamuzi yao
bila pingamizi yoyote. Vile vile Rais William Ruto ameangazia sekta mbalimbali na zile hatua ambazo zimepigwa tangu Kenya kujinyakulia uhuru, na akagusia tu sekta kama vile sekta ya elimu, akisema ya kwamba fedha zaidi zimeongezwa, lengo likiwa ni kuhakikisha walimu zaidi wana